Tuendelea kupewa chakula. Kama entertainment inaendelea. Hiyo inaitwa Murira Wanje. Omundu Muraki. Ya coina ube ube tra ube dai muy bien Kama hauna bahasha yako tafadhali endelea kuichukua mkuu mkono za watu tunataka kupeana yeye mkuu kwa kulipo mniona hapa kama iko mleta kuna mimi nakuja kwa Biblia wena wenda konyo.
Thank you.